umutima bane ucirisana n'abantu abashupwa ufyashwa n'abantu abarila ndefu amibukisheko a certain story of a certain woman who was barren for 18 years a clip abe ngimwe konka program ya Malama mwali itamba nombopo chala wa mishale ilumu atambile fumole ilumu ala tambo mwana uwa parwa kabili wala mpela upia kwa batina uine le sala kupelu mwana ukona mayo ole kabili ukufyala ole kabili ufyashi ndefu wa mutambi kishe kabili mlore kishe mkwai ala panambwana aishile nefumo ngefi mwala tamba ndefu wa mibu kishe pa kutinomba tuiko nkebuino mutambi kishe ichete kero chenu chikuru na imu mkosele siwe kwenangale za kutasuka na mayo wa 18 years inga iwe na uwe nile sale kwa suka ifintu na mfiyari kakana ni business mika lile ifintu fiyari kwa samusa ngumu alika alika na God can still come in your life and do something. Just watch and see what God can do in the lives of people. The woman you see on the screen was looking for the fruit of the womb. See, God has answered her. For how long? For 18 years. She never conceived. She went to the hospital, to the witch doctors, but she came to one of the great evangelist Malama services and God answered her. 18 years. Hello, Bani. 18 years. Atimia kashinga? 18 years. Kwenze bantu bambiri. Sibana ni pempere na voni pempere wa oti neka pa group. Foti na buwela na buwela. Chimosi mosi. Paka inenendo wapezila pamoto wakapanishiba kombo kano kombo kamverani mverani. Panani chitaza peso ati matende ya mene muli nayo. Mozabara ngati kupala ni kumikomis mozabara. Endani chape chikuru ni chukuru pirilo. Kwa sira pamene hapo. Uyu mkwai tule muna uyu mayo mkwai tuwa uyu mfuira. Efyo chari kwena ni 18 years tale fiala. And it was a pure 18 years struggling, seeing stuff. Ngeofini mwa ishova na mayo abe ingi haba kutiba ikala mfiuputa kuli kufiashi. Bala pita mafia alikana alikana. Abe ingi tabe ikala mtendeyo kufiupo. Abe ingi bala batamisha kufiupo. Abe ingi bala ikala finger abasha. Abe ingi no mtendi taba kwa ata kwa zita beshi beshi afu kwa batine chupo. Kaya limbichile pa ono mwaka. Kaya andi mwiyo ni msango mkwaye. Alonga lesa. Isa kwa sika mwini msango chine chine. Kukumuni ifilamba. Ndefu anomba tambe wino wino. Kwena adi kaleta kama wanaka palwa. Katululu kishu wino wino pa utumone. Kwena chine chine. Efyo lesa. Ale we love you mkwai chine chine love you Friday, Saturday, Sunday. These are strong days of fastings and I'm inviting you start getting ready. And Wednesday and Thursday it is counseling and prophecy whereby we try to see deep in your life and so on and so forth. So ngole fwari mbuishwe chakaka ukobati business yobe ilanda wino. Make sure Wednesday, Thursday na wini wana sangu wako eno mango ngole fwa nombali chito wolole nombali ishtari ya fasting mkwai. So make sure mkwai if you feel into wife fixture. Hello Sunday na mkwai especially kuri bale abakoti bale fu anu fyashi yana celebration day wa shita go tuma otoro tutatu twa menshi ntu kwa chitu kwa chitu kamoka mu mtawu we mwini wa ile tela twa isa kupala pa uti uletu bo mfya mkwai. May God bless you. Yero number tule tamba oyu mayo no mwana wakwe chine chine so tambia mangala wila lule show fu le so mwini aba ni pantu amaka kwa le sane we ali mpesha mama. Shishinga? 18. Ukwa ulo kufiala. Aule sasa basuka. Akaba aleta fiaka kama Malama aka. Alovane? Akafie kajubili. We. Nagu babu ufi ule nseke shafie. Alovane? Ife fide kosele bantu wa bengi. Bantu bengi baikali chula bantu kufiala. Bambali ikala bali batamisha kufiupo. Bambaye kalafi ngo tupo kufiupo. Bambaye batavya prapa di 6. Ukuse kwa mbwe leke tembwe. Ano mbele isa kwa suka. Alo bane. Amen. Uwa fena ngupuko kole shani. Ile isa ngalifu kwa suka tia tiani. Tia kwa suka. There is a day. Ile isa isa asu kilamu. Tuwewe niko fwa bantu fiba umufu. Afie nefo chilipali uimwana. Balu mbanya mulu ngu bantu mwandini. Elo vena ngu bakali kubwela. Bazabwela. Vena ngu na basi ya chape. Babwela kuno. Alo bane. Ni bambiri bamene baba bakulupirira pa mwana ati mulungu ali na mpavu
So bakari kubwera bambiri cha bakari kunikonka kona. Amen. Just a big and then. Alaban, zina mama zina ninda? Mama ita na Malama. This is the life. Alaban Malama. Wow. This is beautiful. Alaban. 18 years. How many years? 18 years. This is nice. How about the folk here? How many years? What you love, Papa? Everybody, but we are going to fill a number. We are going to fill a speed, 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 speed. The Fyalix. Tagala sumu kana kambi wabika na umfana kulubwalia pa kuchitwa huko tutatualova nalo mtimo wateka ko pansi niba nyimba koseleshwa mkwai pali ya ine na koseleshwa maningi pali mwana uyu so ni uza ko banzanga imwe muri kunja mune muri bemarana kuti mubwere kuri ba pastor Malama osa dandaolo osa sekewa pastor. Kozi ma problem na neva pita mwantane stibala, kusekewa na kukumbwa na kupishiwa kuchukua tumamuna kuza kuti nizaleta mkazi o bala lero ya meni. So stima nkala free olo unga adye unga vale buino, but mchali mumutima stima nkala free, kozi nishulibe mwana. Ziko. Wanwana nipata vya pura pari 6, ukusekwa mbwe dekete mbwe. Ano mbele isaku wa suka, alo bane? Uwa fena ngupuko kole shani, ile sangali fuku wa sote atiani. Yeah. Inecha mkoselesha, ni ababa fiashobo na mwana 18 years barrenness. Mga kutiba kwa tomwana na inewe ninachetekera, 9 years of barrenness is over. Inecha mkoselesha, pari uwe mwana, wala inatuweka le 18 years. Nga isa fiala, na inu nile sabcha mpara, kutuna kwa tomwana. Yeah.
Mwanama yona kucha ndoko kwena ndio kukoselesha. I'm encouraging you strongly. Make sure you come and attend these great services. Kutuwa adikala imbi ubu afya. Wa 20 years, imbi ni 30 years. Imbi ule mnoka chikisa shupa sana pa kutilesa kwa suke. Lolesho nufilesa asu yiko yumayo. Umfuwe nyo ofu alani dile mkwai. Ati ilefio kwe bati hawe. Vanjike temo fio mkwai filafine. Hawe tukatu umfuwe lupuwe ni paka no pantu. Na uwe ni naisa kuikata mofie. Wada ule ubu afya ubu wakale. Ubu wa miaka ni miaka kubwa kupisha maolesa afu nyapo. Kwa ina mune ndeko lomba take action. Faith is about the action that you take when you hear the word of God. And this is the word of God which is coming direct to you. And if you can take and the step, especially the step that you must take at the moment is very well known. Or what you need to do is to come ku Lusaka West, kukwela Sekelela bus in Lumumba bus stop. And you come and drop at Bob. Turn off, and that's the faith that I'm asking you now. Remember, this is the word of God coming to you, and you need to take the action. Otherwise, the word of God without the action, it means there is no faith behind it. Make sure you act faith so that you may get that answer. You might get it in the way you know my asendelemo. Shum filo for landed. Ah, can the band one be? Sibanani pemperena, one pempera, what in neka, panta group. What in a buera na buera? Chimosi mosi. Paka inenendo wapesela pamoto wakapani shiva kombo kano kombo kamverani mverani. Panani chitaza peso ati matende ya mene muli nayo. Mozabara ngati kupala ni kuni koni mozabara. Endani chape chikuru ni chikuru pirilo. Kwa sira pamene hapo.